Amina, matarajio na malengo, ni vipi huyu mtu anaweza kutenganisha ama aweze kutambua kwamba haya ni matarajio, haya ni matamanio na haya ni malengo, na aweza kuyafanikisha vipi? Kama alivyosema Kevin, matarajio tu unatamani, lakini haujayaweka rasmi, yani unakuwa hujarasimisha. Na tu hapa hapo kwenye kuweka rasmi, tunadadavulie pia, yani yanakuwaje rasmi? Mara mwingine kisha sema hivyo ndo anaona kwake ndo malengo alionayo. Okay. Kwa kuwa rasmi, kwanza unatakiwa uyaandike. Yasibaki kichwani. Wanadamu tuna mengi. Naweza asubuhi nikawa na matamanio, jioni nikawa nimesahau, maana mchana kuna kitu kilipita kikanitoa kabisa kwenye reli. Kwa hiyo wanasema andaa listi yako ya mambo yote ambayo unatamani kuya, ndo matamanio yako sasa. Kama mimi kwenye maisha yangu ningependa hili na hili, na usiogope kujaza listi. Acha iwe ndefu, kwa sababu hatuendi kuyatimiza yote kwa wakati mmoja. Ila tutaanza moja moja mpaka yote yatatimia. Kwa hiyo kule kuliandika, alivyosema Kevin, kulipa muda, alafu kuliwekea mkakati. Mimi nataka mpaka mwisho wa mwaka huu unaokuja mpya, kwa mfano, niwe na milioni 12 kwenye akaunti yangu, au niweze kununua hisa kwenye kampuni fulani zenye thamani ya milioni 12. Hiyo tumejua, uzuri umesema ni kwa mwaka mzima. Tumejua paka kile kiwango. Na pengine hata kampuni umeweza kusema na thamani labda kwenye banking au kwenye biashara, au kama ni manufacturing kwenye makampuni. Alafu baada ya hapo sasa kuwekea mkakati ni kwamba hii 12 haiji kwa siku moja, ila kila siku niweke shingapi, ni save shingapi, mshahara wangu ukiingia tu kila mwezi kama ni 12, ina maana kama naweza kila mwezi ni milioni moja. Na ikibidi hata kwako isiingie, nenda benki mwambie standing order, mimi naomba unikate, kwa sababu zikiingia huku najua sitapeleka. Unajua eh? Kwa hiyo kitu kingine muhimu pia, jiangalie wewe ni mtu wa aina gani. Wewe ni mtu tunajifahamu. Sema uzuri, hatujiambii ukweli. Wewe tunajidanganya sana. Kwa hiyo yani ili tuanze kufanikiwa, tuanze kujiambia ukweli. Mimi natumia kujidanganya ndio kuna kupelekea malengo yasitimie. Yes. Unajijua kabisa wewe sio wa kuweka akiba. Huwezi kuweka akiba, yani sio muaminifu kwako wewe mwenyewe. Na mimi nimesema nataka kuweka milioni 12. Nimeona pengine ajira pekee itanitosha, lakini najua kupika keki. Nikitoka saa 10 kazini nyumbani moja kwa moja nikapike keki niuze. Wewe ndio kwanza namtafuta shosti yako, mmeenda Kinondoni. Utapika sangapi hizo keki? Utajeziaje ile milioni moja? Kwa hiyo hatui wa kweli kwetu sisi wenyewe. Pia hiyo ni sababu kubwa ya kutokutimiza malengo. Kwa hiyo ukishakuwa mkweli kwako, alafu umeshaliikia mkakati, umejua unahitaji kufanya kitu pembeni, basi anza kufanya. Alafu wewe unajipima kadri muda unavyoenda. Na karibia au nimetoka kabisa kwenye reli? Na hiyo pia kwa kuanza kurasimisha, mtafute mtu unayemwamini, muhadithie. Mwambie. Sasa usituambie wale wengine ambao watatuchangia tutoke kwenye hayo malengo. Tuambie ambao tunawaamini na tunajua kabisa wanatutakia mema. Kwa sababu gani? Atakuwa anakukumbusha. Tunasema accountable, atakuwa vipi? Unajua anayekukera, lakini anakukera vizuri. Mimi mwenyewe pia kuna baadhi ya watu wananikera. Gagaje mimi ananikera. Lakini ananikera kwa manufaa yangu. Ananikumbusha mara kwa mara. Kwa kweli hapo ni ngumu sana kushindwa kutimiza malengo yako.